more defectors from South Rift region. Now, the leaders have, however, cautioned Deputy President William Ruto against attacking Raila. Now, the defections comes as party hoping among politicians continue to pollute the political scene. Porojo. Yes, you porojo. Raila Amolo Odinga ameshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Najua pale pesa iko. Pale wanapenyanga hao watu rangie kwa zina zetu na kuiba pesa zetu. Mimi najua. Hao watu wanapenya. Uhuru alisema kila siku wanaiba bilioni mbili. Kila siku wanaiba bilioni mbili. Mimi najua pale wanapenyanga naye na kuiba hiyo pesa. Nitaziba hizo mianya zote. Sasa ile ambayo wanaingia kule ni membamba kama shindano. Lakini baada ya mwaka moja mwaka mbili mefura kama kupe. Ile kwa ambayo imesafianza damu ya ng'ombe. Eh? Sasa anaona toka pale amebeba pesa na magunia. Anakuja. Ati wanataka kufanya rambe kwa vikundi ya vijana. Milioni tano. Nataka kufanya rambe kwa vikundi ya kina mama. Milioni tano. Anataka nini yo shule ile haina bus. Peleka bus kwa shule milioni kumi. Pande ile nyingine ameingia kwa kanisa. Askofu yuko hapo. Yeye mwenyewe kwa sasa Mkristo kushinda askofu. Ati fungeni mariko. Sula kumi. Namba mbili. Inasema nini? Sasa baadaye ati askofu hana gari. Milioni kumi. Kila mwezi jamaa anatumia shilingi milioni mia moja. Right. Lawmakers have thrown the Jubilee government.